Na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku hii ya mwisho hapa nje ya mkutano. Kwa neema yake ametuficha na kutulinda. Baada ya hapa tunaingia ndani kwa ajili ya kufundishana mambo mengine. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Tena ni jiwe la thamani. Kimpata yeye anabadilisha maisha yako kabisa. Lafu anakufanya kuwa wa thamani. Ni jiwe linalong'aa sana, lenye mvuto wa kipekee. Atakayelipokea atakuwa na mvuto. Ni jina ambalo aliwezi likabakiza maisha yako ukiwa. Ukilipokea utatafutwa. Siku moja akawa ananifundisha jinsi alivyo na ukuu wake na uweza wake. Kwa sababu anachunguza kutaka kujua ya kwamba ninayemwabudu ana uwezo gani. Ninayemwabudu ana nguvu gani? Hata siku moja nikawa najiuliza, kweli hivi tutang'aa, tutatoa mwanga kama Biblia inavyosema? Akanifundisha kupitia mdudu mmoja usiku. Akaniambia usogee ukaone kale kadudu kale, kanatoa umeme kwenye mkia, wa. Kanazima wa. Kaniambia ni nani alichokawekea? Beti yake iko wapi? Nani anayewasha hiyo switch? Nikamwambia hapo nimeamini kuna siku takuwa mzuri kuliko sababu nimeona huyu mdudu. Lakini akili zake Mungu sio za kawaida sana. Siku moja nami nikawa najiuliza kwamba hivi unaniona? Hawa watu wote walivyo na utaratibu wetu, watu tuliokoka wa kuomba ulivyo wa ukorofi, kila mtu anasema, kila mtu analia la kwake, unasikia? Sio tungisubiri mmoja aseme, wengine tupokee. Akaniambia kuna kandege kamoja nimekapa jicho la ajabu sana. Kakiwa kule juu kanaweza kakaona samaki chini. Ndipo akaanza kulipa maandiko, akasema dunia kwake ni kama tone kwenye ndoo. Sikio lake ni kubwa mno, ambalo limejaza ulimwengu kabisa kabisa kwa ajili ya kusikia kila mtu. Alafu limeenda chini sana. Ngome yake ni ya ajabu sana. Akanaambia macho yake, jicho lake, alivyolitengeneza, alivyojiumbia yeye mwenyewe anavyojua, sio la kawaida. Kila kitu kinachopita mbele yake anakiona. Wazinzi anawaona, walevi anawaona. Mtu yoyote unapozini, unazini mbele ya jicho la Mungu. Unaua mbele ya jicho la Mungu. Unaiba mbele ya jicho la Mungu. Unafanya unyama mbele ya jicho la Mungu. Na kama uwezi kuweka kitanda hadharani ukazini, basi hata kule chumbani usizini. Nikawa na siku moja nikawa naongea na sisimizi, nasema kweli we Mungu ni wa ajabu sana. Una mambo ambayo hayaelezeki. Nikamwambia sisimizi, unakulaga nini? Ukubwa wako, uzito wa mguu wako, mimba yako inatunga, jicho lako lina ukubwa gani? Nawe unatembea na Mungu anakuona? Unataga mayai, unafanyeje? Na baki nasema mwanadamu anapaswa kuwa na adabu sana, alafu anapaswa kuogopa sana. Ni kiumbe kidogo sana chenye madhaifu mengi sana, ambacho heshima yake haitatokana na yeye. Heshima yake itatokana na huyu Yesu, kwa kule kumpokea na kusema na kupokea kama baba. Nikitambua
uwezo wako jinsi ulivyo sio wa kawaida. Natafakari napoangalia katika TV, napoangalia mbunga za wanyama, akaniambia ndio nilitia uwezo kwenye shingo ya chui ambaye anakamata mnyama, kucha zake zinakuwa kama misumari, anashika mti anapanda naye anguki. Siwezi kushindwa kukupa nguvu, siwezi kushindwa kukutajirisha, siwezi kushindwa kukupa furaha, siwezi kushindwa. Limejaa maajabu mengi. Kamwangalia simba navo lala juu ya nyati, alafu anainama na kamata shingo, alafu anapindua. Ndio maana kina Samson alikuwa na uwezo wa kuwa watu maelfu, kwa sababu yeye ni Mungu aliyejaa miujiza, mwenye kushangaza, akili zake hazielezeki, amejaa, anastahili heshima kuliko wakuu wa dunia hii. Maana anashangaa akiona mwanadamu anamdharau. Alafu anamwambia Musa, watanidharau mpaka lini? Unamdharau Mungu? Unadharau ibada? Amekwambia acha dhambi unafanya. Wewe kweli ndio wa kumfanyia Mungu korofi? Wewe unavyojiangalia. Wewe ni steki. Ni nyama ambayo saizi umekuwa bora kwa sababu una kangozi nje. Hiyo ngozi kitoka unaitwa kidonda. Na kuna watu watashindwa kula ukiwa karibu nao. Nikipita gari wewe utamaniki. Una mautumbo utumbo tu. Una moyo umekaa kiajabu tu. Lakini yeye Mungu wa ajabu, alafu akudharau na ulevi wako, akudharau na ukorofi wako, bado akatoa heshima yake kuwa uchi wa mnyama, akafa kwa ajili ya makosa yako. Siku moja anatoka Dodoma, niko kwenye gari. Zamani kwa nasafiri sana peke yangu, nikuwa siamini kila mtu, paka washirika nikuwa naona kama kila mtu ananivizia tu. Sasa hizi ndo Mungu amenifundisha kwamba niamini watu. Kwa nasafiri peke yangu, nimetoka Dodoma naenda Dar es Salaam saa 11. Nakuta maiti zimetapakaa. Shapata gari ajali. Steki ziko barabarani. Kwa sasa umevaa suti, nami nimevaa suti. Kesho yako ijui mwaka unifumbo. Unashangilia lakini ujui mwezi wa sita unatukio gani? Ujui mwezi wa saba unatukio gani? Ndugu zetu hapa Manyara wamelala usiku. Lakini mlima unashuka taratibu. Haujui kuchini vinapita vitu gani. Unatembea mwanadamu ambaye ujuaji na uwezo wako utokani na cheti chako. Ujuaji wako na uwezo wako utatokana na kuinama na kusema sina Mungu mwingine isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sina baba mwingine isipokuwa wewe ndiye baba yangu. Heri leo kama ukasikia maneno haya, kaacha kiburi chako, kaacha jeuri yako, ukageuka Mungu. Na wewe uliokoka, okoke katika roho na kweli. Nanyi mliokoka sasa, mna mambo mengi, mmeharibika, vitabia vidogo vidogo vingi, dunia imewajaa, mmeruhusu shetani kuwatawala. Badilikeni, muda umeisha. Muda umeisha. Shetani amepanga mabaya juu ya ulimwengu. Amepanga kuchukua wote na kusumbua na kutesa kila mtu. Msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Nataka niongee kidogo kwa habari ya habari ya Yesu, nuru ya ulimwengu. Yohana 8 mstari wa 12. Yesu nuru ya ulimwengu. Yesu nuru ya ulimwengu. Yesu nuru ya ulimwengu. Kila mtu anayemdharau Yesu aje kwa Yesu. Huyu ni baba anayefaa sana. Kuna mama mmoja alinifuata siku moja, anasema niombe. Sema ni kuombe nini? Anasema mume wangu amefariki. Amefariki je? Anasema tulikaa naye sebleni,
Alafu akageuka akaniambia, ke wangu huyo hapa ananipiga. Lakini mimi nisikia tu kishindo T. Nasema yuko wapi? Anasema huyo hapa. Mimi simuone, anasema huyo hapa amekaa kwenye kochi. Huyo hapa, huyo hapa. Kainamisha kichwa akaondoka. Nasema niombe Mungu anisaidie. Ameonewa huyo tayari. Amepigwa huyo tayari. Na Mungu hataweza kukusaidia mpaka ubadili baba, ukatae huyo baba wa kwanza ambaye uko naye anaitwa shetani. Sababu kila mtu ana baba yake. Baba shetani anapochapa mtoto wake, Mungu aingilie. Ila toka, alafu uone kidole cha Mungu kinavyokuwa kikali kwa yule ibilisi. Toka kabisa huko. Hebu soma hapo tujifunze kidogo kwa habari Yesu nuru ya ulimwengu. Yohana mstari wa 12 afu tutasoma Yohana 3 mstari wa 19 na Yohana 1 mstari wa 5 kwanza. Twende kwanza. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Bali atakuwa na nuru ya uzima. Ni nuru ya ulimwengu. Ni kitu chema kinachotoa mwangaza. Ni kitu chema kinachomweka mtu kwenye usalama. Ni kitu chema kinachomuonyesha adui anapotaka kuja. Ni nuru ya ulimwengu. Alafu kila anayemfuata, anayemwendea, atakuwa na uzima, atakuwa salama, atakuwa na amani. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ongezea huo mstari wa Yohana 3 mstari wa 19. Soma. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru hii sasa ambayo ndio Yesu, hukumu iko hapa, imekuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu amekuja anajieleza. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru inayong'aa. Ni nuru inayoakisi. Yesu ni nuru. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kila anayemfuata anakuwa salama, anakuwa na uzima. Lakini anasema cha ajabu, nuru hii imekuja, watu wanaikataa. Na hata wengine wako hapo wataikataa. Takwambia leo ni nuru ya ajabu hii. Ni nuru. Kuna wimbo mmoja nimeusahau, sijui unaitwaje, mimi na albamu nyingi. Ilikuwa naimba huo wimbo, kuna beti moja Roho Mtakatifu alinipa pale, linasema Yesu akitokea, ili jua hili litajificha, ili jua litoi mwanga, ili jua lina mionzi, ili jua lina ukali, ili jua bado lina giza. Akitokea hivi akaangaliana, jua linakimbia, linamwacha mwanaume. Na ndo maana kumwona kwake lazima ugeuzwe. Huwezi ukamwona kwa macho haya, utakufa. Nuru ya ulimwengu. Na nuru inang'aa. Na watu watakaoiendea watakuwa salama, ila kuna watu wanaikataa. Na nasema tutaki. Hawaitaki nuru. Unataka nini? Tokeni kwenye giza. Tokeni kwenye matendo mafu. Tokeni kwenye uovu. Ikimbieni nuru inayong'aa. Utakuwa uko salama. Soma Yohana ile 1 mstari wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani. Wala giza halikuiweza. Nilikuwa naumia na waza mkakati wa shetani jinsi ya kumaliza hao watoto. Ni mzito kuliko kiwango cha maombi tunayoomba. Mkakati wa shetani jinsi ya kumaliza watoto wa kiume. Kwanza ameamua kuwapiga watoto wa kiume kwa sababu anatoa nguvu ya baba kwenye nyumba. Ndio maana anatafuta kuifanya dunia kila mwanaume akubali ushoga, kila mtu akubali kulawitiwa. Ni mpango wa dunia wa giza.
na kuna wakati mnaweza mkashindwa kuzuia kama mtashindwa kujipanga mapema, kwa sababu mamlaka duniani zitakuwa nyuma ya tukio hili, kila nchi kwa uwazi, kwa uhakika, na kila nalopinga ataona cha moto. Mnakoelekea huu sio wakati wa kupenda maduka kuliko Mungu, ni wakati wa kila ibada inapofika, fanya biashara nafunga duka lake, anaenda masaa mawili anampa Mungu. Kuna wakati mtashindwa kuomba ninyi. Ili jaribio lililopita lililofunga makanisa duniani, bado yanaandaliwa majaribio mengi yanayofanana na hayo. Lengo lake shetani, Yesu asitajwe, Yesu asiabudiwe, Yesu asisujudiwe. Wakati natafakari jinsi mtoto wa kiume huyu anavyotafutwa, maana wamepanga mambo mabaya kuanzia nasari, wameenda shule za msingi, wameenda sekondari, wameenda university. Tuna watoto wengi university saizi ni mashoga wasagaji, sekondari usiseme, shule za msingi wanapigwa, nasari wanafundishwa. Alafu wana bendera yao, ambayo hii bendera ishusheni kwenye maombi, ni ile ina rangi kama za upinde wa mvua. Na ukiona shule yote ina bendera hiyo, usipeleke mtoto wako alafu ilani kwa jina la Yesu, kwa sababu wanaupandisha huo utawala wa ushoga duniani kwa nguvu. Ndio maana wanainua kitu kinaitwa bendera. Wakati nawaza mtoto wangu wa kiume, wakati nawaza mtoto wa mshirika wa kiume, wakati naiona mikakati yao ilivyo mizito, moyo wangu kainama. Akanitokea kwa neno hili akisema, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halitaliweza. Sema amen. Sema amen. Wakorintho ule wa pili sura ya 4 hadi mstari wa 6, sura ya 4 mstari wa 6. Alafu tutaenda kwenye Timotheo. Alafu utakuja kwenye Isaya, alafu utaongea kidogo sasa mambo ya kuongea. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6. Taka tuongee habari ya hii nuru ya ajabu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Weka koma kwanza, hebu sema ameng'aa mioyoni mwetu. Ameng'aa mioyoni mwetu. Nani anataka leo Yesu ang'ae mioyoni mwake? Anyoshe mkono juu. Anataka kung'aa. Anataka kung'aa mwanaume. Anataka kutoka. Anataka kutoka, ang'ae kutoka humo. Ang'ae kutoka humo. Ang'ae. Unajua mtu wa Mungu atake mtafuta Mungu ni mzuri sana kuliko mafuta yote yanayopaka watu duniani. Mfano, tafuta mtu anayeomba sana, utaona paka hapa panabadilishwa. Paka hapa huwa panabadilishwa na kuwa na mng'ao wa ajabu. Na ndio maana sisi tunahangaika na mapambo ya dunia haya, lakini Yesu anawaambia, hebu soma Mithali 1 mstari wa 8 na 9. Uone mapambo. Hata wanawake wanajiweka na mapambo, lakini walikosa mapambo ya Mungu. Kuna pambo la Mungu hapo, lisome, ambalo ni tamu sana. Linamtafuta mwanamke, linamtafuta mwanaume, pambo la Mungu. Hebu lisome hapo sasa ulione. Mithali 1. Mithali 1 mstari wa 8 hadi 9. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Sikiliza mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema. Angalia hapa, hayo mafundisho anasema, wewe unafunga kilemba. Anasema kuna mafundisho ambayo mtu akipokea yanageuka kuwa kilemba cha neema. Unajua kilemba cha neema ni akili ya ajabu inayotoka kwa Mungu, au upako au nguvu ya Mungu ambayo inakuwa ndani ya uwezo wa fahamu za mtu. Kwa uwezo huu mtu hawezi kushindwa kujenga. Kwa uwezo huu mtu hawezi kushindwa kushinda dhambi. Kwa uwezo huu mtu hawezi kushindwa kufanya biashara. Ni akili ya ajabu kichwani inayotokana chanzo chake na kumsikia Mungu. Lemba. Anasemaje kingine hapo? Na mikufu shingoni mwako. Kuna mikufu
ambayo Mungu anamvisha mwanamke, anamvisha mwanamke mikufu ambayo haitokani na haya madini ya duniani, mikufu ambayo haionekani kwa macho, ila mwanamke huyo hata kikaa tu na blouse kubwa, mwenye mwanaume mwenye akili ataona ile mikufu. Come on. Nakwambia hata sipoweka kipodozi chochote, Mungu akishaingia kwake ile mikufu, kuna mikufu Mungu anamvisha mtu. Unakuta wanaume 10 wanaenda wanataka kuoa nyumba moja, kuna mikufu. Na kuna mtu alijipamba na malipstiki na malipushaini, ameweka na manywele ya duniani, mpaka sasa kuna hata mmoja aliyepiga mbuzi. Lakini kuna mikufu ambayo kila mtu anasema, baba natamani mtoto wako, baba natamani, afu binti anasema bado baba Mungu hajaniambia. Anakuja anasema bado baba Mungu hajaniambia. Hakuna sio bado baba Mungu hajaniambia. Lakini kila mtu anasema huyu mikufu shingoni inayotokana na neno la Mungu, imejaa maadili, imejaa nidhamu, imejaa unyenyekevu, imejaa adabu, imejaa heshima. Come on. Wewe usicheze na mtu ambaye amepokea Yesu kuwa ni nuru, hakienda hata kwenye nyumba ambayo haina amani, haina furaha, imepigwa, akifika ile nuru inanuka, wa afina kwa ulinzi, afina leta baraka, afina leta heshima. Mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anatokana na Mungu wa ajabu, yule aliyeumba mbingu na nchi, sikuwa na baba wala mama. Asili yake haijulikane, vyanzo vyake vinatisha. Yule akizaa mtoto, akizaa mtoto yule, akizaa akaingia kwanza, Mungu ni mwanaume, Mungu ni mwanaume, na hajawahi kuwa mwanamke, na atakuwa mwanamke, ni mwanaume. Na lile ni wanaume, lile likiingia kwa mwanamke au likiingia ndani ya mwanaume, lile lile sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo. Yakipita yale majitu ambao kweli amesema tunaitaka nuru ya ulimwengu ambayo inaweza kung'aa gizani, ndani ya matendo machafu, ndani ya matendo maovu, ndani ya ulimwengu uliopotea inachipuka. Haya makayanda. Awe. Wewe unahangaika. Ndio maana yeye mwanaume ana misemo yake. Msemo wa kwanza anasema, njoeni kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine niachieni. Mimi haya kwangu ni kama navuta kama zawadi, baada ya mtu kupendezana naye. Hii natoa kama zawadi. Sema njoo kwanza ukae na mimi. Njoo kwanza unitafute. Njoo kwanza utende mema. Haya mengine ni zawadi. Na mimi nawaambia maneno magumu. Hakuna binti atakayekuwa na Mungu na nuru ya Mungu kweli kweli akakosa mume. Haitakuja kutokea, kwa sababu wanawake sasa wenye neema na madili ni wachache, ni dhahabu wanatafutwa. Na ndio maana unaposhindana na kiba, unashindana na kuziba mwanga mkali. Unaposhindana na neema ya Mungu, unashindana na kuziba mwanga mkali. Hautaweza kuziba kwa mikono. Na ndio maana kanisa litakuwa lijiepushe na roho ya wivu, roho ya masengenyo, roho ya kutaka yeye aonekane mwenzake afe. Nakwambia utakufa wewe, mwenzako atabaki. Njia hii inahitaji unyenyekevu. Alafu inahitaji umtangulize mwenzako. Alafu muombe mema. Alafu tafuta muda wa kuombea watu wote wanaoinuka na kubarikiwa, na wachungaji wanaofanya vizuri. Unapiga magoti unasema, Mungu zidi kuinua yule baba, zidi kuinua yule mtu. Mimi nakwambia utaona, utabarikiwa hivi unashangaa. Nuru hii uwezi ukaifukia, inatibua lile zege, inatoka. Ni nuru ya ajabu, inang'aa. Nitakwambia kwa nini Yesu ni nuru. Nitakwambia na kazi ya nuru. Tusome Timotheo ile wa kwanza 6:16. Au tuende Isaya 60:19-20. Halafu tuongee kidogo kuhusu nuru ni nini.
Alafu nikuombee mtu wa Mungu uende nyumbani. Timotheo wa kwanza 6:16. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Ambaye yeye peke yake huyo mwanaume hapatikani na mauti, ila nao wazaa pia hapatikani na mauti. Na tunapokufa hapa tutaishi naye milele. Tunabadili, sisi hatufagi, tunabadili. Alafu tunakoenda ni kuzuri kuliko hapa. Alafu tunaungana na mababu zetu. Yaani kufa sisi kwetu ni kuungana na mababu zetu, akina Ibrahim tunaenda kutokea kule. Mnaenda kuyakuta akina Elia kule, mnaenda kuyakuta mule akina Elisha. Majitu yako kule. Majitu yako kule. Alafu pia na wewe ujitafakari hapa. Je, hayo majitu utakanayo karibu kwa akili hizo ulizonazo na utafutaji wako, hayo majitu, majitu ambayo liko jitu moja ambalo lilichunwa ngozi yote kwa ajili ya Kristo. Alafu likiwa uchi wa mnyama aitwa Bartimayo. Afrika wekwa juani. Mwili unatoa maji pamoja na damu kwa sababu ya Kristo. Sababu ile nuru ikisha ingia ni tamu, inamfanya mtu yuko tayari kupatwa lolote kwa ajili ya uzuri wa ile nuru. Yani ile nuru ikisha ingia, yani where my friend, where my friend. Unajua mimi ngoja nikwambie, achana na pombe hizi na bangi hizi. Paulo aliona watu wanadaiwa huko kanisa la Efeso, wanapata taabu, wametoka kurudi, anasema msilewe kwa mvinyo, msihangaike, jazweni roho. Ukichazwa roho unakuwa kama tizi fulani hivi, alafu mwenye nguvu za ajabu. Ibaba limekaa kwenye jua limechunga ngozi. Ndio tunaenda kukutana naye wao. Naombea wako ulionoka sana. Ndio tunaenda kukutana naye wao. Limekaa hivi. Limekaa kwenye jua, mwili unatoa maji na damu. Alafu pipa la mafuta wakalichukua kazi, kama mafuta likaanza kuchemka. Wanaitholojia wengine wanasema, sina uhakika nao zaidi, lakini wanasema wakati yuko juani Bartimayo. Yuko juani akiwa uchi wa mnyama, ngozi imechunwa. Wanaitholojia wengine wanasema ulikatwa mshipa mkubwa. Ikakingwa damu kwenye glasi, akapewa mke wake, mke wake akainywa damu ya mke wake, akadondoka akafa. Wanatheolojia wengine wanasema hivyo. Alafu anasema likapingwa tena, akapewa mtoto wake. Alafu anasema akamkimbia mtoto babake kwenye jua, akamwambia baba, si tunaondoka, usimwache Yesu. Katoto kakadondoka, alafu baba likaingizwa kwenye mafuta yaliyochemka, linaiva kama samaki. Wewe na umbea wako huu na unafiki wako huu, macho ya tamaa, umekoka bado unaangalia picha za ngono, umekoka msengenyaji, wivu umekuchana namna hii, muongo wa waziwazi, kiburi, jeuri, hutaweza kukaa na mibaba hii. Hutaweza kukaa na majitu ambayo makina Yohana, weka kiti hichi baba mchungaji Pascal hapa, makina Yohana ambayo unawekea kiti mara moja hapa, makina Yohana mbatizaji ambayo yanaweka kichwa hivi, shingo hii, shoka inapita. Wokovu wa kuja kanisani Jumapili. Tunakuja asubuhi na jioni ya uji. Na mnafarijiana na mchungaji wako, kuna mbingu? Hakuna mbingu, labda ngoro ya Ngaramtoni. Yesu anapendwa kwa nguvu zote, kwa akili yote, kwa moyo wote. Biashara na Mungu, tena mbinguni wewe. Imejaa moyoni mwako. Mwizi wewe. Muuza vitu vyote na unatoa risiti nusu. Umeuza milioni unaandika 50,000. Kuna mbingu wewe? Umejaa kutoa kimakamani. Mla rushwa mkubwa. Wewe jambazi na fisadi, mwenye kutesa nchi. Mzulumaji usiyejua kusimamia basi mali za nchi. Umejaa umbea na tamaa. Wewe unayetoa rushwa kila ukikatwa, ukikamatwa kwenye faini za barabarani wewe. Kuna mbingu wewe hapo? Matafiki wote wamejaa hapa 2,000. Kuna mbingu hapo? Akasema anataka kunifuata mimi. Mwanaume anasema akae ajiulize maswali ya jikana. Alafu akisha jikana, anabeba mwenyewe msalaba, abebe na mtu, alafu ananifuata. Akasema njia hii sijaja kuleta amani, nimekuja kufarakanisha. Yaani nataka mtu aokoke alafu babake aseme hakuna. Mtu anaokoka alafu mama anasema hakuna. Mume anasema hakuna. Alafu mwanamke anasema anaendelea. Nilikuwa nahubiri mkoa mmoja,
wilaya moja kama hivi kwenye mkutano, ni mwanamke mmoja likanyosha kidole likasema namtaka hiyo Yesu, naitaka hiyo nuru ya thamani, nataka nisikae gizani kwenye matendo machafu. Likaja likaokoka hapa, nyumba iko kama pale kwenye mkutano. Limerudi kwa mume wake alimwambia nimeokoka. Mwanaume akachukua panga akapiga kidole nkata, alafu akampiga na mtoto na baba la panga papa alama. Mwanamke akatoka mbio, bado tupo kwenye mkutano tunaongea ongea hivi, amekuja damu zinatoka, anasema hata kama zinatoka Yesu simwachi. Come on. Wewe umeokoka kilegelege hivi wewe. Wewe ambaye baada inaanza saa 2 unakuja saa 4 na viatu vyako hivi. Saa 5. Unakuja saa 5. Unakaa hapo unabudu kidogo unaangalia saa. Kiingereza kingi kitakusaidia nini? Wanaojua Kiingereza wengi wako kaburini. Wenye mipango na malengo mizito kuliko yako yalikuwa majitu katika ndoto za kesho. Lakini kwa sababu ramani ya mtu iko kwa Mungu hawako. Wewe uliye mzima leo, tii maneno haya. Rudi kwenye hii nuru, nyenyekea, shuka. Mwambie Yesu, mimi ni giza tu, sijui chochote. Nifunulie akili yangu. Ifungue ipate kukucha wewe. Nikufuate na watoto wangu. Ilinde nchi yangu, washa taa. Yakija mambo mabaya yakaonekane. Wakija mashoga wakionekane. Wakija watu wataka kupindua nchi wakaionekane. Washa taa kwenye nchi, washa taa ndani ya ndoa, washa ndani ndani ya familia, washa taa kwenye akili yangu. Ijue baya na jema. Come on. Ni nuru imekuja, lakini nasema watu wameikata. Watu wameikata. Maliza kusoma hicho kifungu. Naanza mstari wa 16, Timotheo wa kwanza 16. Sita. Ambaye peke yake hapatikani na mauti. Yeye peke yake hapatikani na mauti. Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Amekaa kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa. Wala hakuna mwanadamu aliyemuona. Wala awezaye kumuona. Heshima na uweza. Na yeye milele hata milele. Hata tu tunavyoitwaga sisi ni watoto wake, ni neema ya Mungu tu. Mimi siku moja nilikuwa nasema hivi, kweli huko mbinguni tutakuonaga ulivyo. Mimi sielewagi wako unanifunulia vizuri zaidi. Kwa jinsi sifa zako zilivyo ni nzito mno. Hakika hawezi kukaribiana na walevi. Hakika hawezi kuishi na wambea. Hakika hawezi kuishi na wenye wivu. Kwa sababu ile nuru yake inatangaza utakatifu wa ajabu. Usafi usiokuwa na doa. Sasa hii nuru manake ni hii. Moja, weupe wenye kutoa mng'ao kuliko jua. Mzuri unaovutia, unaoshangaza. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyekigeugeu. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Huyu Yesu wangu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Siyebadilika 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 ni Yesu. Ila kuoga ni raha. Unajua hii nguvu ilivyo. Hii nguvu ikikuingia mpaka unasahau kama unadaiwa. Yaani ni nguvu ya ajabu. Unaweza ukadhani unadai kumbe unatafutwa. Weka mona. Yaani ndani ya Yesu tunapata raha. Ndani ya Yesu tunapata amani. Ndani ya Yesu tunapata raha. Ndani ya Yesu
tunapata ndani ya Yesu. Zamani walikuwa raha sana. Ndani ya Yesu tunaburudika. Na hapo swali zao hazieleweki, lakini yule mwanaume ameingia. Ayayayayayaya. Yani wewe come on. Yesu alipobadilika pale mlimani. Wakashuka na wale waliotoka kule juu na nguo zao. Walisema hakuna haja ya kurudi kwa kina Yuda, hapa ni kubaki hapa. Come on. Inuru inatosha. Sasa ujiulize, tulia. Sasa ujiulize, wangekuwa wanakula nini? Ile nuru ni chakula. Come on. Ile nuru inashaurisha tabu ya mnyonge. Ile nuru inashaurisha maisha ya dunia. Ile nuru inaleta raha ambayo ulimwenguni tumekosa. Ile nuru Yesu ni nuru. Yesu ni mzuri. Amewafia. Amemwaga damu yake. Mfuateni, ni njia ya uzima. Kwa kila nini? Wamewasahau wenzao walioko kule chini. Kwa ule utukufu uliposhuka, bado hatujaingia katika uwepo wa Mungu. Tukiingia tutasahau maduka yako wazi. Tukiingia tutamfanyia Mungu hivi saa kwenye ibada. Tukiingia kwenye ule uwepo, hatatokea mwongo, hatatokea mzinifu, hatatokea kahaba. Mara ile nuru inashtaki maovu, ile nuru inakemea dhambi, ile nuru inashtaki tabia mbaya. Ni nuru inayotangaza usafi. Simama, nasikia nishia. Hata niliyoandika nasikia inatosha. Simama juu, inatosha. Ni upendeleo tu nimependelewa. Sikustahili huyu awe baba yangu. Sikustahili huyu awe baba yangu. Sikustahili. Fumba macho yako. Sikustahili. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na nguvu yako na maajabu yako ya kushangaza. Mariamu alikuwa anasali ameokoka, lakini ni mnyonge. Mariamu alikuwa anasali ameokoka, lakini hana raha. Ila siku alipopata salamu, mwezi wa sita, malaika Gabriel anamwambia, salamu uliyepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, tumboni mwako atapita Yesu. Mariamu akainuka akasema, ameona unyonge wangu, vizazi vitaniita mbarikiwa. Kuanzia sasa wenye viburi wataanguka. Yesu nakushukuru. Ni nani huyo akukatae? Ni nani huyo akukatae? Maana nuru yako, wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wanaingizwa kwenye moto, wewe uliye na nuru na mionzi mikali kuliko moto, ulipoingia moto ulinyamaza. Yesu, msaidie mtoto wa mama huyu ajue ya kwamba ulikuja kwake kama thamani. Msaidie baba huyu ajue ulikuja kwake kama thamani. Kona sana. Tore masakanda. Mbona kuna watu wengine bado ni giza na wamekaa nalo?
Mbona kuna watu wengine wana giza la uongo na wamekaa kwenye kiti, wana giza la umbea wamekaa kwenye kiti, wana giza la ubiri la uongo wamesimama kwenye kiti, wengine wanaangalia picha la ngono bado wamesimama upo nyuma, wamekaa tu na giza lao, wala wavutiwi na injili inayosema. Na wengine tena ni watu wa mimba wamekaa tu na giza lao, wengine wamekaa ni wasengenyaji wamekaa tu na giza lao. Mgeni wangekimbia madhabahuni mwako waseme Yesu nipe wokovu upya. Tamosha kanama tabakaro kataza temonde sekana tomasha kanama teterebe koto sete sekoya ya yorishanama ya kori kana samakano shikete. Wewe ambaye sasa moyoni mwako unaona kuna giza, unaona njia uioni, umetawaliwa na shetani, anakutesa na kupiga, dhambi zimekuwa maisha yako, chukua tu anza kuja mbele ni kuombe maombi haya. Bwana kusaidia washe taa kwenye maisha yako, akufanye kwa kitu cha thamani, akuondolee uovu na tabia zote zisizofaa. Wewe ambaye bado kuna giza liko ndani mwako, chukua hatua, njoo mbele mara moja, njoo mbele mara moja, niombe kabla ya kushuka hapa, hii nuru iwake kwako na kwa watoto wako, ikuondolee uovu na uharibifu. Sogea mbele hapa mara moja, niombe na wewe. Tufani inapovuma kati watu wanakuja mbele, imba wimbo huo niweze kuombea Mungu awasaidie. Tufani napo vuma sana umoni imwa mimi uona uona hapa kujificha tena tufani tufani na povu masa moyo ni wangu huo kujificha. Yeah.
narudia tena kabla sijaombea watu hawa. Kama uko hapo nyuma na unajiona ni mwovu na dhambi ambayo ni giza imekutawala, unahitaji nuru. Yesu Kristo akutakase, akuoshe, akutengeneze. Pita mbele hapa kabla sijaombea watu hawa. Na wewe kama uliokoka ukarudi nyuma, njoo mbele hapa nikuombee. Ulianguka dhambini lakini ulikuwa umeokoka, njoo mbele hapa nikuombee. Ulianguka dhambini lakini ulikuwa umeokoka. Lakini watatu na wa mwisho, kama uko mahali hapa na una siri moyoni mwako ya kwamba mimi nimeokoka lakini kuna dhambi inanisumbua, nimeshindwa kuishinda, njoo na wewe mbele hapa niombe. Watatu ni wewe ambaye unasema, mchungaji, ni kweli naonekana nimeokoka, lakini mbele ya inuru sina haja ya kuficha, kuna tabia ambayo nimeshindwa kuishinda, njoo na wewe mbele hapa nikuombee, Mungu akuhurumie. Nasema nimeokoka lakini kuna tabia nimeshindwa kuishinda, niko hapa na Mungu wangu ni shahidi, njoo mbele nikuombee. Dunia hii hatujui ya kesho, ya kesho ni ya Mungu, ya kwetu ni ya leo. Uje hapa nikuombee, uje hapa nikuombee, maana Biblia inasema afichaye dhambi yake atafanikiwa, ila anayezitubu atapata rehema. Kwa sababu umeliendea jiwe hili la thamani, na kwa sababu umeliendea jiwe hili la thamani, likawape thamani, likatoe mng'ao ndani ya maisha yenu, likatangaze kibali na ushindi. Mwanga huu ukawe mkali mbele ya adui zenu. Nyosha mkono juu uliyekuja hapa. Mwanga ukawe mkali mbele ya adui zenu. Mwanga huu ukashtaki wachawi na mapepo kuanzia sasa. Mwanga huu ukawaonyeshe wote wabaya waliojificha kwenye moyo, mwili na nafsi yako. Mwanga huu ukatoe mionzi. Katoe mionzi, ukatangaze heshima kwenye maisha yako. Akang'ae. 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 Na kwa sababu na wewe hujaona aibu, ukasema mimi wanajua nimeokoka lakini sijaokoka, na dhambi ya siri asikumbuke makosa yako, akuoshe na kukufua kabisa, akatengeneze roho ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako, ukawe chombo cha thamani, akaitangazie dunia ya kwamba wewe ni mtoto wake, tena mrithi wa vitu vyake. Unapotembea ukatoe mionzi, unapolala moto Bwana ukakufunike, akawe baba kwako, shujaa, simba wa kabila la Yuda. Warejeshe vitu vilivyozulumiwa, awape afya, awepushe na magonjwa yaliyokuwepo na ya kuambukizwa. Ajitangaze kama mume katikati ya nyumba yenu, na Bwana achukue kutawala. Akukusanye wewe uliyekuwa umetawanyika, akufanye kuwa kitu cha thamani katikati ya watu waliokukataa. Akupe mkono wenye nguvu utakaoshika akashikike, utakaofanya akafanyike, utakayouza yakauzike. Akushina Mary my tenas nikote kila saka ya taro hata keti mata toti nemakata. Aliwaambia taifa la Israeli, mmeniudhi, mmeniumiza, mmeniacha, lakini kwa sababu mmenirudia nitafanya kuwa vitu vya kumetameta kwenye nchi. Hawape kumetameta kwenye nchi. Hawatangulie, hawasaidie, asikumbuke dhambi zenu, awasamehe makosa yenu. Fuata maneno haya, sema Bwana Yesu, ninayapokea maneno haya, usikumbuke uovu wangu, niondolee unyonge wangu. Nimekuja katikati ya watu wengi, sikuionea aibu dhambi yangu, nami unikubali. Siku napokubali watu, usinione kama niliyejificha, unione kama nilijikiri hadharani. Pokea sala yangu,
nisamehe maovu yangu, nitakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, nijalie kutenda mema. Nyosha kono mkutano mzima. Bwana Yesu asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako. Nimekuwa hapa tangu Jumanne ambayo baba yangu aliniita nije nifanye utuma hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya nyumba yake na kanisa lote ambalo akasema tufike mahali hapa, na kila mtu aliyetoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha mkutano. Kambariki na kumsaidia. Ulinde nchi yangu, mipaka yake, ulinde kila kona, uiwashe taa yako. Utufiche na watu wabaya walioko ndani, utufiche na watu wabaya wanaotaka kuja, wala usikubali uharibifu kaipiga nchi hii. Ulinde serikali na watu wake, wape kutenda haki, maana watahukumiwa wasipoitenda. Wakujue wewe Mungu wa kweli, nuru ya ulimwengu. Kila nyumba ikukaribishe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Washa taa Arusha, washa taa kwenye vyuo vyote vilivyoko mahali hapa, washa taa yako Mungu katika masekondari na shule za msingi na nasari, washa taa kwenye mitaa, washa taa masokoni, washa taa yako maofisini, washa taa kwenye ofisi za serikali, washa taa ya amani, taa ya ushindi, nuru ya haki, nuru ya maadili, nuru ya matendo mema. Uyatoe matendo ya giza asiyofaa katika mji, katika nyumba na familia za watu. Utangaze afya kwenye mili za watu, utangaze afya kwenye kazi za mikono yao. Naibariki mji wa Arusha, naibariki siku ya kesho na semina hii, na watu wote watakaokuja na kuendea wapate ufahamu. Uwashe nuru kwenye maisha yao. Umbariki mtumishi wako Pastari kwa mafuta mengi, na neema yako ya ajabu ikachae katika mji, na watu watakaokuja wafunguliwe na kuondolewa shida zao. Uikumbuke nyumba yangu na mke wangu na kanisa nalochunga na watoto wangu. Uwalinde na kuwaficha na kisasi cha shetani kwa ajili ya mkutano huu. Ninakushukuru wewe uliyenipa usemi, nakushukuru wewe uliyeyatenda haya, wewe uliyezungumza na watu, nakushukuru wewe uliyenipa afya wiki nzima, nakushukuru Bwana wewe uliyenisimamisha hata leo. Nakushukuru kwa ajili ya yule mwanamke ambaye Bwana alikuwa na mateso na shida, na shida yako umeitoa na kuichomoa. Waliokuwa wametawanyika wakapatane tena, waliwachana wakasamehana, familia zilizopigwa ukazikusanye, waliokuwa wanadaiwa ukafungue milango ya fedha wakapate fedha wakalipe madeni yao, waliokuwa hawana mitaji ukawape mitaji, waliokuwa wavivu ukaondolea uvivu wafanye kazi kwa bidii, ukawainue watu maofisini na masokoni, ukafanya watu wako kuwa vinara na watu wanaong'aa, watu wenye nguvu, majitu waliomshinda shetani, wenye uwezo na ufahamu, wenye macho ya kuona, wenye akili ya kusikia sheria yako na kuifuata. Tengeneza njia iliyonyoka katikati ya watu wote wa mji huu, tengeneza njia iliyonyoka katikati ya vijana wanaoenda kutumikia, wakutumikie kama vyombo vya thamani visivyokuwa vimechakuchuliwa. Watu walipokea injili iliyonyoka wanaweza kugeuza ulimwengu. Ondoa dunia ndani ya kanisa, lete unyenyekevu, ujuaji ukaupige, ulete kusikia. Ibariki nchi yangu na watu hawa wote, nawatakia baraka na amani. Asiwepo shoga katika nyumba zenu, asiwepo kaaba wala mwenye kuharibu mimba, asitokee tasa wala mtu aliyefukuzwa. Mungu awafanye kuwa watu wenye amani na furaha. Mkaipokee nuru hii itakaowasaidia kwenye maisha yenu, awape kusikia na kubadilika. Nawatakia furaha waliokuwa wanalia, na waliokuwa wamefukuzwa wakarudishwe, na waliokuwa wameonewa wakapiganiwe. Ukatokee mbele ya yule aliyesetwa, ukamwonyeshe jinsi unavyojua kutetea. Wewe uwe mwamba kwenye taifa, msimamizi wa nchi, sadaka kupita sadaka zote, agano la maagano. Usikubali chochote kikapita kikatumiza. Tunaiweka nchi mikononi mwako, na ikawe ndio nchi itakayoleta uamsho katika dunia hii, na neema yako ikafunike. Wavushe waliposhindwa kuvusha, wafanyishe yale walioshindwa kufanya, wawezeshe yale walioshindwa kuyawezesha. Amen. Ah, akawape kibali na uzuri, harufu yake ikawatamie, akawe mikufu, akawe kilema cha neema,
akawe viatu vya amani, akawe mikono yenye nguvu, akawe akili iliyo bora, akawe ufahamu, akawe ufahamu, yeye akawe ufahamu, akawe raha ya nyumba yako. Aliyekuwa anaonewa kwenye ndoa sionewe tena, aliyekuwa ananyanyaswa asinyanyaswe tena. Yesu ukawape amani na miezi iliyobakia kwao kuwa ya nguvu na baraka. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anasema, mwenye sikio na yasikie haya ambayo Roho ananena na kanisa. Mimi sina la kuongeza. Inua mikono yako miwili juu. Inua tu mikono yako miwili juu. Chungu wa moyo wangu ni kukuona wewe ambayo umekaa kwenye viwanja hivi. Siku Yesu anaporudi ukosekane. Na nimemuomba Mungu sana ambaye amenipa mji huu wa Arusha. Nikubebe kifuani pangu. Maana moja ya kazi ya makuhani zamani kwenye nguo zao hapa kifuani kulikuwa ni na mifuko ya kubeba taabu na shida. Alipokuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, aliingia na majina ya watu wenye misiba, wenye vilio, wenye taabu. Bwana azidishe kifuani pangu macho ya kukuona wewe. Ungejua ninavyokutakia kuinuliwa na Mungu na kumcha na kumtumikia. Kazi ambayo hainipi kuchoka kuandaa mikutano na kukufikia wewe kwa mikutano ya nyumba kwa nyumba na mdomo kwa mdomo. Mwaka huu Bwana ametuletea ujumbe wa ajabu, na ni kwa sababu Yesu anakaribia sana kule. Kwa hiyo naona aonye kila aliye wa kwake ajitakase, atengeneze mambo yanayotaka kufa. Kwa sababu anakuja na ujumbe mkali, ujumbe wa kuonya, ujumbe wa kukemea, ili aliyewaka asipuuze hiyo sauti hata kidogo, lakini achukulie maanani kabisa, na kila aliye na sikio ayasikie maneno haya. Nami nakuombea kama alivyo kwa Samueli, akuache yale maneno ya Mungu yakaanguka chini, yakaanguka chini. Na kama alivyo kwa mwanamke Lidia ambaye alipomsikiliza Paulo sana, akaamua kumkamata aende naye nyumbani kwake, ale kwake asikilize zaidi. Na kama alivyo kule mwanamke Mshunami alipomsikiliza Elisha, akaamua amkusanye, amjengee nyumba, amsikilize kwa karibu. Wewe ambaye umesikiliza sauti hii, usitoke kwenye viwanja hivi ukaona kama huu ulikuwa ni mkutano wa kawaida. Shika maneno haya, hata utakapofika nyumbani mwako yatafakari kwa kina, wewe na mke wako na uzao wako. Yatakufaa, yatakuvusha mwaka huu. Yatakupa akili, yatakuwa nuru. Yatamulika pale ambapo ulikuwa huoni. Na kuanzia leo na kuombea macho ya moyo wako yatiwe nuru, ili uelewe ya kwamba maneno yaliyonenwa kwenye viwanja hivi si kinywa cha mwanadamu tu kwa akili zake, ni Mungu alikuwa kwenye viwanja hivi akituonya. Uwabarikie.
walio kuja kwenye viwanja hivi na tabu na magonjwa yao, ninapotamka hata magonjwa yapotee katika miili yao. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Bwana akuponye toka utosi mpaka unyayo. Bwana aponye kifua chako. Aponye moyo wako. Aing'oe hiyo pressure. Ile sukari iliyoshindikana iwe nomo. Kwa jina la Yesu. Lile tumbo linalokuteza nalifungwa. Bwana akupeleke nyumbani ukiwa kamili uliyeponywa. Bwana wa neema akutembelee usiku wa leo. Na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zisipungue katika maisha yako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Amen.